أي كندويك كوجيميت كامانوتي سرباغوبيت كباغينج إن كندويك تقول تشيغيلي وينين إيماني أسيغاموج كوتس تاي بايسيون كيبا أبان دابتايا كونغالي إن سوغون نتنبا تيبين نبا تشيب تيرواي نميتن مساب كاونتي نبا ناندي كوندو تشين تاريتين نتنبا بريزيدنت فاروك كيبيت غوفرنر نبا كاونتي نبا وازنجيشو جوناثان بي كومغول مميتن كالجينا غاتشغولا نبا غيب تشيبي غاب إيميت كوتينجي أنغاليت با بولاتيت كابوروريانديت نميمي نشكرو هاو بونغي كوا سبابو wamesema mambo ya ukabila, hawa wamekuja Mosov kupenchmark, kufanya kazi kutoka constituency nyingine mpaka nyingine. Na sisi tumewauliza, unity ya inchi ni muhimu sana kuliko mtu binafsi. Mtu ambaye anachitakia makuu, wacha hawa wabaki, waje watuulize kura siku za mwisho. Hawa wabunge ambaye wanafanya kazi ya taifa, kuunganisha wa Kenya, sisi wakaaji hapa tunawapongeza. Mahali tunaelekea kama jamii ama Kenya, tunasema sisi tuko na jamii yetu na baba yetu ya inji hii ni President William Samoei Ruto. Na tumesema sisi tukae na amani. Leo tuko na Mheshimiwa Mudavadi hapa, tuko na watu kutoka Mlima Kenya, tuko na watu kutoka Western, tuko na wenye wako hapa. So mnaona Biblia inasimama na sisi, how good and how pleased it is for brethren to dwell together in unity. Kwa hivyo leo tunakaa pamoja na tukae namna hiyo. Hii story ingine yote ya siasa hapa Uasin Gishu na Nandi na Elgeyo Marakwet, huyu mtu yangu ni chama ni Honorep Mheshimiwa Hassan, tumesema tutatembea kama familia na hatutawacha hapa Western. Kwangu hapo kule kwangu huko tunapakana na Governor Barasa na natembea huko akitembea huko juu ingine huko. Mali ingine ni ule. Lakini saa zingine tunashare resources. Tunashare human resource. Huyu anapanda gari kutoka Western kufanya kazi kwetu. Hata saa zingine hatuna dawa. Watu yangu wanaruka fence, wanakula dawa yangu huko. Na mimi naambia mruko pande la mlango mkule wale wengine. Kwa sababu sasa hakuna nje nyingine, kwa sababu we are a family. So naomba hivi kama wa Kenya, tunaimisa wageni especially viongozi wakae pamoja. Na tukikaa pamoja hivi, Kenya mzima.